Safi tu. Ila mimi ni kuendesha ba. Eh? Kuendesha. Kuendesha. Kuendesha kweli kweli. Misururo. Yaani saa hii miendo. Saa hii unaendesha. Unaendesha. Una gari yako. La, si gari wewe, mbona unyelewi? Si Mwenyezi Mungu amefanya maneno. Wewe saa hii kama unaendesha gari, shikilia kwanza ndugu yako. Ngoja. Kumbe kama utakuja kunipata kitandani nimelazwa kweli? Si kwai, imagine wewe unaweza endesha. Namaanisha kuendesha hivi poi. Wewe ndugu yako. Wewe usiniletee. Huko haujamaanisha kuendesha gari ni kuendesha nini? Weka rafu kasti kwa choo. Hivyo basi kitu karibu. Na mbona unafanya ni nianze kupendeza kwa uso? Kumbe ni ukora huko unaniletea. Mimi nimefikiria ati mtu wako na gari anaendesha. Kumbe ni kunini? Kuenda kwa choo. Yo, siwezi.